Mambo vipi? Karibu sana katika channel yangu ya YouTube. Tunakwenda kujifunza Python programming, na kama ilivyo kawaida, unapohitaji kujifunza programming yoyote ile, language yoyote, basi utahitajika kuweza kuset environment ya kompyuta yako, kuweza kuaccept hiyo language na kuweza kukubali kuweza kurun na kuexecute hizo program ambazo utakwenda kuzitengeneza. So hata katika Python utahitajika kuwa na setup ya Python na kuinstall katika kompyuta yako kama ni mtumiaji wa Windows kama mimi hivi. Basi ndio video hiyo ya leo ambayo nitakwenda kufahamisha hatua kwa hatua jinsi ya kuipata hiyo setup, kuweza kudownload na kuinstall katika mashine zetu na kuangalia kama kweli Python tayari ipo ndani ya mashine yetu na tayari kwa ajili ya kujifunza Python programming language. Kwa wale watumiaji wa Linux, basi environment zake the way ambavyo zimetengenezwa tayari zinakuja na Python. Kwa hiyo haina haja ya kufuata hizi hatua ambazo nitafahamisha katika video hii. Video hii itawahusu wale watumiaji wa Windows kama mimi hapa. So tayari nipo katika kompyuta yangu, nimefungua browser ambayo naitumia Google Chrome. Nitakuja juu huku nitasearch neno Python, touch space download. So na wewe utafanya hivyo hivyo, utasearch neno Python, utaandika download, then utaklik enter kuweza kusearch. Sitakuja link mbali hapa kulingana na hilo neno Python download, lakini link ya kwanza ndio ambayo tutaingia sisi kwa ajili ya kwenda kudownload hiyo setup. So nitaklik hapa. Baada ya hapo itafunguka official site ya Python, ambapo hapa ndipo ambapo tunaweza kudownload Python version 3.11.5, ambapo tutaklik button hii unayoiona hapa ya manjano kwa ajili ya kwenda ku-download. Pia una uwezo kuchagua version kama unahitaji hii version 3.115 ambayo imewekwa hapa kwa ajili ya kila mtu ambaye anatumia operating system ya Windows kuweza kudownload hii, ipo preferred. So una uwezo kuchagua huko version ambazo unazihitaji wewe kulingana na matumizi yako. Lakini sisi tutaklik hapa katika button hii ya manjano na moja kwa moja kama umeona hapa tayari Python inaingia katika kompyuta yangu. Haina MB nyingi, just ni MB 24 tu. Kwa hiyo wewe na internet yako kwa ajili ya kudownload hii. Then tutaisubiria hadi itakapomaliza na tutakapoipata hii setup ya Python, ni kufahamisha jinsi gani ambavyo utaweza kuinstall katika kompyuta yako na kuanza kujifunza programming language ya Python pamoja na mimi hatua kwa hatua. So tayari setup yetu imeshakamilika, imeingia ndani ya kompyuta yangu. Nimedownload Python. Ili kuweza kuona hii folder, nitaklik hapa katika hii icon ya folder, nitapelekwa moja kwa moja katika folder ambapo nimeidownload hii setup. So baada ya kufungua katika folder letu tunaiona hii hapa ndio setup ya Python. Kama unavyoona kuna logo ya Python hapa. Nita double click kwa ajili ya kwenda kuinstall Python yangu. Hii hapa setup imefunguka kama hivi. So kuna options mbili hapa, kuna install now, kuna customize installation. Sisi tutakuja kuchagua install now, hatuhitaji kucustomize installation. Customize installation inaenda kupeleka kuweza kuchagua location na features ambazo unahitaji ziingie, zisizohitaji ziingie unaweza ukaziondoa, lakini sisi tuta install now. Kabla ya kuweza kuklik katika install now, hakikisha umetick katika add python.exe to path. Hakikisha umeweza kutick hapa, itatusaidia hii kwa baadaye na nitakufahamisha baadaye kuhusu hii tick ambayo tumeiweka hapa, lakini kwa sasa weka tick hapo na click install now. Click yes, then ita install Python katika kompyuta yangu. Na wewe huko kama unafuata hizi hatua ambazo unazifanya na wewe unafanya, basi tutakuwa tupo sawa sawa hapa. Tutaweza kuinstall Python ambayo ni 64 bit katika kompyuta zetu. So kama unavyoona tayari imemaliza kuinstall Python. Setup is successful. Nita close. Baada ya hapo, ili kuweza kujua kama kweli Python yako imeweza kuwa installed na tayari mashine yako ina support Python, utakuja katika search, utaandika cmd, utarun cmd, uta click enter kuweza kurun cmd. Itafunguka hapa cmd, then utakuja utaandika Python, touch space, utaandika ---- version, uta click enter.
Kama Python yako tayari imekuwa installed vizuri katika mashine yako, katika kompyuta yako, basi utaletewa version ya hiyo Python yako. Lakini kama utaletewa maneno mengine yoyote yale, basi hakikisha kwanza umeandika sahihi hichi ambacho nimekiandika, Python space -- version. Kama umeandika sahihi na hujaletewa version ya hiyo Python ambayo umeinstall, basi itakuwa kuna issue katika kuinstall kwako hiyo Python, na itakubidi uweze kuangalia na kuweza kusolve. Sometime watu wanakuwa nasahau pale ambapo nimekwambia utick katika tulipokuwa tuna install Python. Sasa utakaposahau pale kutia tick, sometime inakuwa inakataa huku kusoma katika mashine yako kama Python tayari imekuwa installed, kwa sababu kule katika path, katika environment system ama environment variable haionekani hii path ya Python. So hakikisha una tick kule. Baada ya kufanya hivi, tayari utakuwa umedownload Python na kuweza kuinstall katika kompyuta yako Python. So kinachofuata hapa ni kwenda kujifunza Python programming language, mimi pamoja na wewe. Asante sana. Tukutane katika video inayofuata.